Baba Levo ameweza kuachia ngoma ambayo anamchana Harmonize, ngoma ambayo inaitwa Harmo Mavi jamani. Hili bifu la Tanzania litaniua mimi kwa sababu ilianza na Rayvanny, Harmonize wakawa wanapigana. Tena Ibra wa Konde Gang akaingilia. Baada ya hapo Dula Makabila akamwambia Ibra, jamani usijiingize kwa hivi vita. Ibra pia ameachia ngoma ambayo amemchana Rayvanny. Zaidi ya hapo sasa, Baba Levo kwa sababu yeye unamfahamu yeye, lazima basi angeshambulia, akaweza kushambulia kweli kweli na kutoa ngoma ambayo inaitwa Harmo Mavi. Humu ndani katika huu wimbo ameimba vitu vingi sana ambazo nitaka tuzichambue moja baada ya nyingine. Tukianza na chorus anasema Harmo Mavi, Harmo Mavi. Anaimba tena Harmo Mavi, Harmo Mavi. Hiyo ni chorus. Sasa verse anaanza na kusema ulifukuzwa usafini ukapata wenge ni wenge. Yani alifukuzwa wasafi akapata mawenge ndio mawenge. Ukakusanya chokoraa kuanzisha genge ni genge. Sasa chokoraa nadhani sisi sote tunafahamu chokoraa ni watu ambao hawana pahali pa kuishi, na kutokana na hiki anasema aliokota chokoraa akajenga genge ni genge. Sasa inamaanisha chokorani akina Ibra, akina Angela, wasanii wote ambao wako pale Konde Gang. Sasa anamaanisha ulifukuzwa usafini ukapata wenge ni wenge, ukatafuta chokoraa ukaunda genge ni genge. Akaendelea akasema nasikia unavuta bangi unga, ni bora hamjui kuimba, ni bora mtafute mfanye kilimo, mshike jembe ni jembe. Sasa pale jembe ni jembe, jembe ni manager wa Harmonize. Sasa hapa ambapo wanasema hawezi wakaimba ni wanavuta bangi, na maana Harmonize anavuta bangi ambayo inaunga. I don't know, ni Baba Levo kasema. Kaendelea kasema ni bora mtafute kilimo, mfanye kilimo, mshike jembe ni jembe. Jembe ni manager wa Harmonize. Na sasa tunafahamu jembe linatumika kulima. Kwa hiyo amemchamba hapo pia manager wake Harmonize. Na wapiga ambakati na uguza mpaka kongosho. Hapo sikuelewa alichojaribu kukimaanisha, lakini kama yeye ni Mswahili, niambie alikimaanisha kipi. Akaendelea kasema nipona wewe leo fupi ka ndizi kibosho. Sasa hapo kidogo sielewi, nipo na wewe leo fupi kambuzi kama kandizi kibosho. Hebu niambie anajaribu kumaanisha nini Baba Levo, kwa sababu naelewa labda katika huu wimbo ametumia matusi mengi sana ambayo ameyaficha. Alright, akaendelea huko mbele akasema kama muziki umekushinda nenda kavune korosho. Baba Hechi ndevu nyingi hana posho. Tangu Sara miondoka umechoka mifuko down. Kumaanisha hana hela au Sara alikuwa anachangia pakubwa, labda Harmonize kuwa na hela kwa sababu tangu Sara ameondoka mfuko uko down. Hey, jamani Baba Levo. Kajala ana V8 unaenda kumhonga gown. Wow, jamani. Kwa tamaa zako Angela umeshamvua gown. Ulisema mtaenda India. Mbona bado mpo town? Hapo amezungumza Angela ambaye ni msanii mpya wa Konde Music Worldwide, ambaye tulifahamu ana shida ya mguu na Harmonize alimwahidi kumpeleka India kwa ajili ya matibabu, lakini bado hajampeleka. Kwa hiyo anauliza mbona mlisema mnaenda India na bado mko town? Amekushinda chui kwa simba la haula. Na akaendelea na kusema Paula hawezi akakupenda kwa sababu unanuka jasho. Jamani hiyo michongo ya Baba Levo nayo imemwendea Harmonize direct. Sasa sijui kama Harmonize atajibu au hatajibu, lakini ndio hivyo, vita zinaendelea kuchacha kati ya hawa wasanii wote, na bado wengine wanazidi kujitokeza. Baba Levo hakuna vile hii issue ingeisha hivyo, sio? Anyway, hebu niambie kutokana na hayo ambayo umeasikiza Baba Levo kamuimbia Harmo Mavi, niambie umechukulia vipi hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.